tupate wapi mtu kama huyu? Yusufu alilelewa katika mazingira ya ukewenza, yenye changamoto lukuki, yasiyo kuwa na mama mzazi. Mama yake alifariki mapema, na ilitosha kwa kijana huyu kukata tamaa ya maisha. Misukosuko ya maisha ugumu ya kujitegemea na maisha ya ukewenza yalimsababisha Yusufu kukata tamaa kwa namna ambavyo walishindwa kulelewa kama vile ambavyo mama yao mzazi alikuwa akiwalea. Teknolojia ya leo, dunia ina mvuto mkubwa sana kwa watoto wetu. Wazazi, walezi wa kizazi hiki, ninaomba tusiwazembee watoto wetu. Tuwapende watoto wetu. Tuwalee katika mazingira ya dini. Shughuli nyingi pamoja na masumbuko ya maisha tulionayo yasitusababishe kushindwa kuwalea watoto wetu. Hapa ni Diamongo, Buhemba, Mgodini. Huu ni umati wa watu ambao wamekuja kutazama na kusubiria binti aliyekufa katika maji haya kwa kujinyonga mwenyewe. Binti huyu wa miaka 16 alikutana na changamoto nyingi katika maisha yake. Kwa kuugua alikuwa na kifafa, alianguka akienda shuleni, alianguka akiwa nyumbani. Maisha yake yalikuwa magumu, alipambana na changamoto nyingi. Hivyo hakuona raha kuishi tena katika dunia hii, kwani wengi walionekana kumbeza. Maamuzi aliyochukua ni maamuzi ya kujinyonga. Binti unanisikia, kijana unanisikia, wewe uliyekata tamaa, kwa nini ujirushe katika maji? Kwa nini uamue kujimning'iniza katika kamba au katika miti? Kwa nini uchukue hatua ngumu kiasi hicho? Unapokosa msaada, mgeukie Yesu. Unapokuwa unakumbwa na shida, unapokuwa na njaa, unapoona umetengwa, geukia msalaba. Mungu atakutetea.